Sasa walituahidi ya kwamba on 19 tutapata stipend yetu, na hapo ndio tunangojea on 19 if they fail. Yes. Na tunahitaji pesa zetu sote for 10 months. Yes. Hataki hata moja ambaye inafanya alafu tuambiwa ati palikuwa na hii na story hii na hii. While the national government wametumanishia hao pesa na lakini hawataka kutudisperse kwetu kwa nini? Yeah. And also we want to ask the minister for health mwenye aliingia. Yeah. Tafadhali tafuta mikakati ambayo uone kama mtatuma rasilimali yetu wasingishwe na wanakula hii yetu ndogo. Watafute mikakati ili wakituma pesa yetu itumwe ikiwa once hii ya wasingishwe watitetact from Nairobi headquarters iende kwa section yetu.